wanamtafuta. Kwenye raha wanajua kupokwepa. Kwenye siku ya walemavu juzi ambapo Mama Samia amepiga simu. Steve nimekuta na muziki zaidi ya 120. Twanga Pepeta nimekuta pale. Nimemkuta Gigi Mane pale. Nimemkuta Shirole pale. Nimemkuta Lina pale. Nimemkuta Bangaba pale. Leo utasema Steve hana watu. Ni uongo, kuna kikundi kidogo tu cha watu wenye masuala yao binafsi. Lakini nachoweza kusema maoni yao tumeyapokea, tutayapeleka kwenye bodi, tutayalifu bodi, tumeenda kule tulitisha mkutano. Katika ule mkutano chama kimoja kimesema kimtaki Steve, vyama vitatu vimesema vinamtaka. Wao bodi wataamua. Sawa, hapo lakini wasituamrie. Sawa, imeonekanika hapa kuna mvutano. Hakuna mvutano. Sawa, 48 mmetoa, wengine wanaona ni. Hakuna aliyetoa 48. Ni mtu ametoa maoni yake. Wala hawezi kutupangia 48. Hii ni sembe wenu hapa hapa kabla siondoka uwanjani. Na yeye anajua. Alikuwa anaongea kwa utani wake. 48 yeye anampa nani? Maana yeye kama yeye ni mwanachama FA wa chama cha muziki wa kizazi kipya. FA kuzungumza na mimi lazima apite yeye kwenye chama chake. Kwanza apeleke maoni yake kwenye chama kiletee mimi ndio taratibu. Mimi kujishusha kuja kuongelea wewe hapa. Sio sema nakupa 48 kivipi? Tutii katiba.